tuko maeneo ya Tegeta. Maeneo ya Tegeta tumetembelea moja kati ya nyumba ambayo anaishi moja kati ya wale wabobezi wetu tunawatumia mara kwa mara kwenye vipindi vyetu, na hii ni kutokana na maoni yako kwamba yuko wapi yule dada, yuko wapi yule mama, yuko wapi yule rafiki ambaye anatuletea vitu tofauti tofauti. Usiondoke, nikiingia ndani utamuona ni nani, anatutengenezea nini, anapika nini. Kama una lolote, swali ama chochote ambacho utataka kujua, tafadhali sana, namba yake itapita, mpigie, wasiliana naye. Mwisho wa siku, shukrani kwako wewe ambaye unaifungulia TV Super Brand mara ya 4 mfululizo. Twende nani? Naam. Asante ambao unatoa maoni kupitia Facebook ya TV ya Tanzania, alikadhalika Twitter na mitandao ya kijamii. Haya, tuko ndani sasa jikoni mtamboni. Hebu tuambie sasa, leo watazamaji wetu wanahitaji kujua nini? Kama umezoea siku tunapika soya. Mama soya. Kwanza niambie, kipindi baada ya kipindi maoni yalikuwaje? Maoni yalikuwa ni mengi sana. Watu wengi walirespond vizuri, walipiga simu, wengine wanatuma message wanazihitaji. Wengi wamepata, wale ambao walikuwa wanahitaji wamepata, na wengi wametoa shukrani zao, wamefurahi sana kwa kweli. Hivi ushaanza kufundisha darasa wewe? Darasa lipo, lakini darasa ambalo nalifanya sasa hivi itenda mtu anataka niende nyumbani kwake nikamfundishe, au kama ni kikundi wanajikusanya watu kadhaa, then naenda natoa darasa. Haya, fursa ya vikundi jamani, kama mna umoja wenu, kuna vikundi vingi siku hizi vya kijamii, SACCOS, maendeleo, ndo haya fursa tunasema. ITV inakupa fursa, unajifunza mapishi lakini unapata fursa ya kuweza kuona nini wanafanya watu kama hao. Kikundi chenu muiteni, si lazima kiwe cha kina mama tu, hata wakina baba, vijana, sio kukaa tu kila siku ajira hakuna. Wakina baba hapo mmesikia, mnaamika tu vijana, ajira hakuna. Toka asubuhi mpaka jioni, kazi yako kivuli tu, kikisogea na unasogea story. Baadaye naomba buku. Hebu acheni ndio, fanyeni kazi. Tuambie leo umewatengenezea nini? Leo nawatengenezea vegetable rice ambayo tutaila pia na nyama ya soya, pamoja na kwamba nataka niwaone ili pishi, lakini pia kitakachosindikiza itakuwa ni nyama ya soya. Unapotaka kupika hii vegetable rice ni lazima uloweke kwanza usiku mpaka asubuhi. Kisha uloweka. Unaweka usiku mpaka asubuhi? Yes, unaweka. Unalainika sana sasa? No, kisha uloweka unautoa kwenye maji, unaona kama hivyo unakuwa ni mzuri tu kawaida. Kwa hiyo kisha utoa kwenye maji ndipo unapika. Kwa hiyo mtu ambaye ana kisukari pia anaweza akatumia huu wali. Tena ni wali mzuri kwa ajili ya watu wagonjwa wenye kisukari, kwa sababu inasaidia watu wenye magonjwa ya kansa, watu wenye magonjwa ya utumbo, shida kwenye utumbo, inasaidia. Ni wali mzuri, ni chakula kizuri sana. Na si watu tu lazima uwe mgonjwa, lakini hata wewe mtu ambaye ni mzima unaweza ukatengeneza huu nyumbani kwako, ukapikia familia na familia wakaenjoy wakala. Tuambie huu wali wa mboga kuna vitu gani ambavyo vinaungiwa? Kuna chumvi hii hapa. Chumvi inajulikana, mzee wa jiko hili. Kuna karoti, kuna nyanya ya kusaga, kuna bilinganya, kuna kitunguu saumu. Hivi zinyanya kwa nini? Yaani inawezekana wengine hawawezi kusaga. Kuna watu wako vijijini huko, hata kule kwenu Mwanga, sijui Usangi huko, Wapare wapo kule, kuna Wachaga wako Kishimundu kule, Mararo, Huru kabisa. Kuna wengine wako Pangani huko, wakina Sheshe huko. Inawezekana hawana kitu cha kusagia nyanya kama. Haina shida, sio lazima aisage kama ilivyo hivyo, lakini cha msingi inachotakiwa ipikwe ilainike. Kwa hiyo unaweza ukaipika mpaka ikawa wakati kwa sababu hata wakati tunapika tunaanza kupika nyanya. Kwa wakati wa kuiandaa pale, wakati unaipika unaweza ukaipika mpaka ikailainika. Si tumefanya kuisaga ili kuirahisisha tu, lakini unaweza ukaipika pia ikawa rojo bila kuisaga. Haya, wale wa Mwakaleli, wale wa Rubia kule, Bukoba kule, Rubia seminari kule, marafiki zangu wako wengi wanatumaga message. Tunasema sasa angalieni chakula muhimu sana hiki, kinaliwa wakati gani? Wakati wowote, asubuhi, wakati wa chakula cha asubuhi kinaweza kukaliwa, wakati wa chakula cha jioni kinaweza kukaliwa, wakati wowote. Yeah. Mtazamaji, umemsikia nimemuuliza swali kwa mtego. Kifungua kinywa, amesema wakati wa asubuhi, chakula cha asubuhi, kifungua kinywa si lazima iwe chai. Wataalamu anakuambia si lazima iwe chai. Hata ukipika namna hii inaweza kuwa kifungua kinywa. Na nilikutega makusudi, kumbe unajua. Na kifungua kinywa mara nyingi sio chai. Unajua watu wengi wamezoea kwamba nikiamka asubuhi ni chai na mkate. Hapana, asubuhi wazungu wanasema kwamba in the morning eat like a king, si ndio? Lakini in the evening eat like a beggar. Lakini unajua sisi tumezoea asubuhi eti mtu unakula chai na mkate afu unaenda kazini, au unaenda kulima, unaenda shamba, unaenda wapi? Afu jioni unaenda kulala unakula wali na maharage. Hapana, asubuhi unataka ule chakula kizito. Afu wakati wa kwenda kulala unakula chakula chepesi tu, kwa sababu unaenda kulala.
Kwa sasa ili kuanza kupika chakula chetu, tunaanza kuweka mafuta kwenye sufuria yako au kwenye chombo chochote kile ambacho unapikia. Ukishaweka mafuta, unaweka nyanya ambayo umeisaga, ama kwa wale ambao hawawezi kusaga au hawana kitu cha kusagia, pia unaweza ukaikatakata tu kama kawaida vipande vidogo vidogo, halafu baadaye ukaipika ikawa laini kabisa tupate ile rojo. Ukishaweka nyanya, unaweka chumvi kidogo kwa ajili ya kuleta ladha, na koroga. Tutaipika nyanya yetu kama dakika 3 hivi kabla ya kuweka viungo vingine. Tunaweka carrot, tunaweka kitunguu saumu. Kitunguu saumu tunakikatakata, hatukitwangi, kwa tunakata vipande vidogo vidogo. Kwa tunaweka kitunguu saumu pamoja na carrot. Weka pia, tutafunika kidogo kama dakika 2 tu ili karoti iweze kulainika kidogo. Kwa baada ya dakika 2 hizo, tunaangalia, tunaona mchanganyiko wetu uko tayari. Tunaweka bilinganya, koroga ili iweze kuchanganyika vizuri na nyanya na bilinganya. Wakati unaipika usije ukaiacha ikaiva sana, kwa sababu wakati wa kupika wali italainika, itakuwa haionekani. Kwa hiyo unaipika kama unaikoroga kama nusu sekunde, kama 30 au dakika 1 hivi, inakuwa iko tayari. Tunaona hapo ishakuwa tayari. Tunaweka mchele wetu sasa. Mchele kwa wale wenye shida ya kisukari unauloweka usiku mzima. Baada ya hapo, asubuhi unautoa kwenye maji, ndio unaanza kuuandaa. Kwa hiyo unachanganya vizuri ili mchanganyiko wetu uweze kuchanganyika na mchele. Tunasema hii inaitwa vegetable rice. Baada ya kuchanganya, tutaweka maji kidogo. Tukishaweka maji, tutafunika sasa ili wali wetu uweze kuiva. Tunasubiri kama dakika 15 hivi, wali wetu utakuwa uko tayari kabisa kwa ajili ya kuliwa. Tunafunua, alafu tunaugeuza wali wetu kuangalia kama umeiva, lakini pia usishike chini. Baada ya hapa, tunafunika tena kama dakika 5 tu ili uweze kukauka vizuri, uwe tayari kwa kuliwa. Kwa hiyo tunafunika tena dakika 5 tu ili kukausha maji vizuri. Kwa hiyo wali wetu ushakuwa tayari sasa. Vegetable rice, unaitwa vegetable rice, ushakuwa tayari kwa ajili ya kuliwa. Nimesema wali huu ni mzuri kwa watu
wenye shida ya magonjwa ya utumbo, wenye visukari, wenye kansa, wote unawafaa sana. Ni wali mzuri na ni chakula kizuri kwa kweli kwa kila mtu, na ni chakula ambacho kina afya kabisa. Mtazamaji, kabla sijasema asante kwa kuendelea kuiangalia ITV, kipindi chako bora cha mapishi, basi tunaelekea ukingoni. Kama ulikuwa mfuatiliaji mzuri, naamini kabisa utakuwa umejifunza mengi. Kuna wale ndugu zetu ambao wana madaftari yao maalum kabisa, makaunta buku, kazi yao ni kuandika kuanzia zile spice ama vile vitu ama bidhaa ambazo zinatumika kwenye kutengenezea mapishi, lakini mwisho wa siku kila mpishi mtu ameandika kabisa jina lake na namba ya simu. Akipotea wakati wa mapishi ama chochote, anampigia simu. Hivyo ndio inavyotakiwa, ndio mabadiliko ninayosema. Sasa ni hatua za mwisho katika kile chakula chetu cha wali wa mboga mboga, na Sara yuko nasi kutuhakikishia kwamba alichokisema ndio kile ambacho tunakifanya. Twende kazi tuone. Basi ndugu mtazamaji, wali wetu kama anavyosema ndugu Sande hapa, tunauita vegetable rice, uko tayari. Tunaanza kupakua sasa kwa ajili ya kwenda kuliwa. Na iwapo mtazamaji ungesikia harufu nzuri ambayo inatokea hapa, yamkini ungeweza hata kupasua runinga yako ukaingia ndani ili uje ukaonje pamoja nasi, lakini hapana shaka yote haya. Kama ulichukua namba ya simu ya Sara, basi kama uliteleza kidogo unaweza kumuuliza, na wewe hii harufu ambayo unasikia ikakufikia. Unasema huu wali nilisema tutaula na nyama ya soya, lakini hii chakula kinaweza kuliwa na mboga yoyote. Ni mboga yoyote. Mimi nimeandaa tu na nyama ya soya, lakini unaweza kula na mboga yoyote. Hata hivi hivyo usipokula na mboga pia ni chakula kamili. Yaani unaweza ukakila hivyo hivyo kama kilivyo, ukaandaa pengine juisi ama ukanywa, actually sana ni juice, au na matunda pembeni ukala. Lakini pia ukitaka kuandaa na mboga, kwa mfano unaweza kaandaa labda wanaokula nyama sijui nini, samaki, unaweza kaandaa hapo ukala. Lakini mimi napenda sana vitu ambavyo ni natural. Kwa hiyo nyama, samaki mimi hapana. Napenda sana nyama ya soya na ni nzuri kiafya. Twende kazi mama soya. Kwa hiyo hapo nitaweka na soya yangu pembeni hapa. Tayari kabisa, kipimo tosha. Mtazamaji, nadhani unaangalia kilivyokuwa kizuri, kinavutia. Ni kweli kinavutia. Sasa Sara, mimi naamini watu watakuwa wamejifunza kwa kweli. Labda unaambia nini wale wakina mama, hususani wale wenye umri kama wewe? Nikiangalia bado tunaweza kusema ni msichana, lakini kuna wapo wasichana wengine wana nguvu, lakini kazi yao kulalamika tu, hawajishughulishi kwa chochote kile. Hebu unaweza kuwapa wito gani ili kipindi hiki pia kiwasaidie? Mimi napenda sana kuwashauri wajishughulishe, na mimi ni mmoja ambapo natafuta mawakala wa kuuza nyama ya soya. Kwa hiyo kama mtu anahitaji, yupo mkoa wowote, hata hapa ni Dar es Salaam, pia anakaribishwa kwa wakala ili aweze kujipatia kipato, aendelee kuingiza pesa, sio kukaa tu mtaani na kulalamika hivi na hivi. Ujasiriamali ni kitu cha msingi sana. Hebu leta mabadiliko kwenye mgao wako basi. Weka menyu, ama kwenye mahoteli weka menyu ya nyama ya soya na vyakula kama hivi, ili mtu akija unaanza kumfundisha kitu kipya. Kwa nini nisiende pale kila siku? Kwa nini nisilete mabadiliko kwenye mwili wangu, kwenye vyakula vyangu? Mimi naitwa Sande mwana wa Temba kama alivyosema. Asante sana Sara. Siku nyingine ukitualika tutakuja, ama ndio mwisho? Karibuni. Hapana, yani hapa ni mwanzo, na vingine vikubwa na vizuri vinakuja zaidi na zaidi. Kwa hiyo hapa ni mwanzo, sio mwisho. Basi nashukuru sana hiki kwa kuwa ni kigeni kwangu. Nishazoea manyama ya kuku, si manyama ya nini ya mbuzi kwenye mahoteli mengine. Hapa ni nyumbani. Kwa hiyo hata kama wewe ni mjuzi wa kupika, basi wasiliana nasi moja kwa moja, tutakuja nyumbani kwako ili Mtanzania afaidike. Yeye alituona, ametuita. Wewe tuone, tuite pia. Mimi hiki kwa kuwa nilinawa kule wakati niliandaa mahususi kabisa, nikanawa. Sitaki kula na kijiko, kwanza naona kinanipotezea muda. Bwana, ndio, asanteni kwa elini. Tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.